Guys, kama kawaida, this is Mwanahabari John, and of course hapa ndo nawapea stori zote kabambi. So leo kuna video baba Talisha amefanya, this video hapa, na ameweza kuipost pale TikTok, na akasema to anyone mwenye aliweza kupoteza mtu kwa road accident, ni kama tu kum inaitangwaje ile ile like kuwakumbuka wale wafu. So ameweza kupost pale kumbukumbu ya mkewe, na ukumbuke alienda place mke wake aliweza kuiaga dunia. So alienda tu pale akamwaga maua kwa ishara ya kumkumbuka mkewe ambaye aliweza kuiaga kwa njia ama ukipenda pale kwa road accident. So nimeona watu wengi wakiongea vibaya sana, that's not good, it's not good at all. Ni harakati tu ya kumbukumbu ya kumkumbuka yule mkewe, yule mpenzi wake ba. So kwa yote yule amepoteza mtu kwa barabara ama kwa accident, mwanze, take heart.